Muusaji? Muusaji? Ah, kwa niki menda? Muusaji? Muusaji? Ye Maasai. Kumbe wameka hapo. Kwa nini wana nyamasia mimi? Mimi anausa damu. Damu. Kwa nini unawazimu wewe? Ukiniangalia mimi nakaa vampire, mimi nakunywa damu. Kai, yani wewe unaulesa damu ni gasi gani? Zako, yapeleka ujinga huko. Ye Maasai, tulikuwa nataka nini? Wewe unaulesa aje damu ni gasi gani? Wewe aje damu ni dawa ya msene? Damu anaponya msene, msene ile wa mama. Wewe iko msene? Hapana Maasai. Hebu kuja anausia mimi yoge kimfilingo wewe anausa pesa ngapi? Ni 52 Maasai. Shilingi 15. Guy. Kwa nini hata maduka siku hizi yenyewe anagulanga takataka anausa aje fitu bei kali? Mimi yoka karatasi moja na masiwa. Alafu pesa. Patia mimi ataletewe pesa baadaye. Hauna pesa Maasai? Kwa nini una pesa? Hatukopeshagi mandazi Maasai. Unajua sijausa damu. Sasa nataka nikipeleka hii damu kwa Yesu wangu hivi atapea mimi pesa na mimi ataletewe pesa baadaye. Umeniambia ni shilingi 12? Sawa. Mimi ndaletewe shilingi 12 na kuahidi. Patia mimi yako yangu na maswa ile mrefu hata ukiweza patia mimi mtungi moja msima mimi ndaletewe shilingi 12. Mimi sikatange kulipa deni. Kama sasa acha hivyo unajisemesha hapo wewe sijui nini. Si unajua ndugu yangu sasa hizi ni kubaya ndugu yangu. Hata hii tamu unaona hapa ndugu yangu imepidi ni nyonge pale sungula ya wenyewe. Uliona amegonga sisi mbaya sana. Na hiyo suruali wewe anauza pesa ngapi? 30 bob. Shilingi 30? Kwa nini hata maduka siku hizi yana usaje vitu bei kali? Hebu patia mimi moja ataletea wewe shilingi 30 baadaye. Hapana Maasai, tukopeshangi suruali Maasai. Lakini haki ndugu yangu patia tu haki mimi moja. Ndaletea wewe shilingi 30 baadaye. Kwa sababu Yesu wangu aliambia mimi nivae suruali na yeye hapa nakuwa na pesa ya kununua suruali. Patia tu haki mimi. Corona, corona Maasai, corona. Nimesema hiyo suruali bado unauza pesa ngapi? Ati shilingi 30. Mimi napewa shilingi 15 wewe hata acha ujinga wako. Hebu patia mimi ndaletea wewe shilingi 15 baadaye. Yesu wangu atanipa shilingi 15, mimi najua Yesu wangu lazima atanipa shilingi 15 ndio nitakupatia. Unasikia? Hebu nipatie. Haya Maasai kazi yako tu unapa. Sasa kakaangu analalamika nini kakaangu? Unajua yuko corona. Corona amekuwa peke yako kakaangu. Corona amegonga zizi wote kakaangu. Patia mimi. Damu yangu anataka kumhakika nitakigeuza kichungi. Ah, asante sana ndugu yangu. Takuletea pesa shilingi 15 lazima najua. Yes, tuongo atanipa. Na mimi ndaletea shilingi 15 haki na kuahidi. Kosa kuleta hiyo pesa akiwa lai mamangu Maasai tu. Sasa analalamika ni wajana za kupiga lungu wewe unanikasirikia mimi nini? Hebu acha ujinga walai mama yako nini cha kukeuza kichungi hata wewe. Nakuja kulalamikia Maasai unauzia Maasai shilingi 30 suruali. Yeye Maasai mshaina akitengeneza hiyo suruali ya kuona hiyo suruali ni ausi aache kuuza shilingi 30. Tunaambia mama yako yeye alikwambia uuze hivyo. Kukopesha Maasai lazima ulalamike. Mkia mimi cha nene tafute swala. Iki Maasai na kio kinadi suruali kinakuja tu kukopa kopa hapa hata kinadi. Maasai kwenda kwenda huko Maasai acha. Sasa nalalamika nini kukopesha Maasai suruali inamaanisha upige kelele? Kitakaga ndo kundarudi hapo ndakupiga lungu wewe. Hata nipigia kelele.